Habari zetu, watu yetu. Mimi nimekuja park kutembea, nikachoka, nikazunguka. Nikakuta huyu mama hapa, nikamuuliza, "Where can I get the restroom?" Unajua hapa choo inaitwa restroom, kama utaenda kupumzika huko ndani. Sasa akanionyesha na kidole pale. So sikutaka kuongea mingi. Nikasema wacha niulize mwingine. Kamuuliza, "Ati ile ndio show?" Aniambia, "Ya, inakaa ndio show, iko kwa kichaka. Lakini ile jina imeandikwa pale inastua. Sababu imeniandikia honey basket. Na kufika hapa niliona kama kulikuwa na nyuki wawili watatu wanatembea. So mimi nikadhani pengine hiyo nyumba ni ya juu iko kwa kichaka. Pengine hiyo ndio asali nyuki wanakuja hapo wanatengenezea asali. Only kukuta kube ndio show. Sasa sikutaka kuingia juu niliona nyuki wawili, nikasema pengine nyuki watatokea huko ndani. Sasa nikangojea mwingine aingie, nikajifanya hapa sina haraka. Lakini nilikuwa nimekazwa vile mnavyoona. So nimekaa hapo naendelea kuangalia ocean. Mmoja akakuja kaingia. Kuingia nikaona kweli ametoka na anajiosha mikono pale. So nikajua ni choo. Sasa hii mambo yetu na ujinga yetu ya Afrika saa zingine inatuletea shida, sababu mimi naona imeandikwa honey basket. Na mimi nadhani ni pahali pa nyuki, kumbe sio nyuki, ni pahali pa kutoa ile ambayo haitajiki kwa mwili. So msinichekele, lakini habari ndio hiyo. Next time ukiona honey basket America kwa kichaka, usifikirie ni asali, ni pahali pa kujisaidia, yani msalani. Kwa heri ni sana, nawapenda nyote. Wacheni niendelee kujiangalia watu na vitu na maji.